Mwaka mpya huwa na mambo mapya. Na makala ya Wosia wangu na Njenga Mbugwa yamerudi kiwa bora na ya kupendeza. Sasa tutakuletea Kiswahili vijijini. Swali likiwa ni je, unaifahamu Kiswahili? Zidi kutegea Wosia wangu kila Jumapili sana ni kasorobo na Kiswahili vijijini kila Jumatano sana ni kasorobo. Wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook na Twitter at Brian Jenga, YouTube at Chimbuko TV. Tujenge kizazi cha sasa. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Chimbuko TV. Makala safi zaidi ya Kiswahili vijijini. Kumbuka hapa tunakuza vizazi ama kizazi cha sasa na tunasoma Kiswahili. Hii leo swali ni rahisi. Oven ni lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tunaweza itaja ama tunaweza semaje, na herufi ya kwanza ya neno letu la Kiswahili ni T. T. Tupate kuona. Kwa majina ni Hede Tongwe. Oven kwa Kiswahili, sijui. Oven kwa Kiswahili, ujui kabisa, hata ukifikiria kidogo. Hadi sijai kama cross kitu kama hiyo. Ujai funzo na mtu. Tena. Oven kwa Kiswahili ni... Oven kwa Kiswahili ni... Ya inyewe sijui. Mekata. Leo sijui. Labda kwa mtazamo wako, labda. Huu unaona aje. Kwa mtazamo wangu. Mimi naitwa Sheila. Oven kwa Kiswahili. Tunasema oveni. Hiyo unaita aje kuhozi nini? Hiyo ni kutooza. Oveni iko sawa, uko sure? Niko sawa mimi, oveni. Uko sure? Uko sure. Yeah, just say my name. Yeah. Emma Gitao. Oveni. Jibu lako ni oveni? Yeah. Uko sure? I'm not sure. Mimi naitwa Rafael. Lakini hiyo swali oven. Oven like Kiswahili yenyewe sijui. Ni tough. Hiyo ni kali. Hiyo labda nao nifanye research tu ni watumie mtandaoni, hiyo sijui yenyewe. Naam, ni baadhi tu ya majibu ambayo tumekuwa tukipata kutoka vijiji tofauti tofauti. Kumbuka swali letu la leo lilikuwa oven kwa Kiswahili tunalihitaji, na jibu mwafaka kama jibu sahihi la jibu la swali letu ambayo ni oven ni tanuri. Kumbuka tanuri bado inaweza ikawa kitu ambacho ni cha kuchomea ama ni cha kuchoma kitu kama hicho, lakini jibu letu la leo ni tanuri. Oven. Kumbuka tunatumia oven kuoka mikate, tunatumia oven kuchemsha vyakula na vitu kama hivyo. Shukrani zaidi kwa wote waliojumuika kutengeneza makala haya ya Kiswahili vijijini wiki hii. Tupatane wiki ijayo. Jina langu ni Njenga Mbugwa.